ODM. ODM. Jina langu ni Jamila Buhugwa Osoti, wala wanijui. Na nafurahia sana wote mmekuja hapa kutusaidia kumshukuru Mungu kwa kiti ambacho seneta amepata cha DPL. Kwa ukubwa sana na shukuru the entire ODM chairmanship and all the members of ODM for entrusting him with this position. Na washukuru sana, tunapenda benye mnatupenda na Mungu aendelee kuwabariki. Haya. Huyo ni mke wangu. Kwa hivyo warembo ambao mko hapa mjue mimi nimeoa. Alafu pia tuko na familia yangu, sitaki wakuje hapa ama kuja haraka sana. Mkiongozwa na Natalie, haraka kwa haraka. Aya, mimi niko na warembo tupu. Wale vijana ambao muko tayari, munaona, sindio? Waje waseme tu jina peke yao. Habari zenu? My name is Natalie Ayoma Osotsi, and I thank God for you being here. Habari zenu? My name is Michelle Njedi. Habari zenu? Jina langu ni Dare Irusa. Haya. Tuna mmoja ambaye hako kule nchini Italy anasoma huko. Hao ni watoto wangu, wasichana tu. Na wale wengine ambao wako hapa. Haya. Hello? Hello? ODM? ODM? Aya, sasa, tupatie wazee wetu heshima. Kabla baba hajakuja, mimi ningependa kupata baraka kutoka kwa wazee. Sasa nataka kumuita mzee wetu, Mheshimiwa Fred Gumo, akuja wasalamie. ODM. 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 Sasa mimi nimefurahi kwa maana nimeona kijana wangu Ototi sasa amekuwa deputy leader wa party akiwekwa na mzee baba wetu Raila Amolo. Na nyinyi watu wa ODM mumeonyesha ya kwamba hapa Vihiga ni ODM. Sumeonyesha hapa ni ODM. Kwa hivyo mimi namrudishia na muuliza bwana Usosi apange ODM sawa na sisi wote. Munaona Mheshimiwa Raila kila mara taabu ikitokea sieni anatafutwa. Taabu ikitokea katika Kenya ni yeye anatafutwa. Yeye ndio daktari ya Kenya ya kujaribu kutengeneza inchi. Na vile vile wale ambao Mheshimiwa Raila ametuma kule kusaidia serikali kama support group, lazima msimame imara, msaidie serikali hii, mkijua ya kwamba mulipelekwa kule na baba kutengeneza jina para kuharibu jina. You must be prepared to control and take leadership. Asanteni sana.
Asanti sana. Sasa kwa niaba ya Vihiga County, unajua mimi mliona juzi nilikuwa kwa ofisi ya ndugu yangu Musalia Mudavadi. Si mliona mimi niko huko? Nilimwalika, alikuwa anakuja siku ya leo. Lakini kwa sababu ile mkutano ya marais kule Arusha, na mnajua yeye ni waziri wa nchi za nje, yeye ametuma apology na ameambia baba atasema hiyo apology. Na mheshimiwa Karanga pia yeye yuko kule Mombasa, alipeana apology. Sasa kwa niaba ya Vihiga County, mzee wetu Yusuf Chanzu yuko hapa kuja usalamia. Miembe juu ya anji, miembe ya Raila, miembe ya Swazi, miembe ya Musalia, miembe ya Ruto. Na saa mwende, no? Kwenye kwenye tuko pamoja, eh? Tuko pamoja, tunataka tusupporti serikali, ndio tupate mafanikio kwa serikali. Ndio tunashukuru mheshimiwa Raila, amekuwa mvumilivu, amesema atasupporti serikali, na sisi tunamsupporti kwa maneno ya AU, African Union. Na mimi nashukuru huyu Osoji kwa kupanga hii mpango, ili watu wetu wajulikane wako hapa. Wakati wa kura ikifika tutaambia mahali tutafanya. Na sasa mnaendelea? Mungu awabariki. Haya, haya, jitayarisheni sasa. Sasa namuita mzee wetu ambao tunaheshimu. Haya, haya, tulia. Mzee Francis Atwoli. Mimi nataka kushukuru senator kwa kunialika. Kwa ajili uliandika barua mbili ukasema nifike hapa. Nikahakikishia baba mimi nitakuwa hapa. Sisi na baba juzi tulikuwa huko West Africa tukisaidishana pamoja apate kura ya Afrika. Na yeye atapata kiti, msiwe na wasiwasi. Baba amefanya kazi ya kutosha, na wote viongozi wa Afrika ni marafiki zake. Kwa hivyo baba, na pia baba alisema akienda hata wasahau. Kwa hivyo sisi tunashukuru nyinyi wana ODM kwa umoja wenu, umoja wa inji, na umoja wa kumsikiza baba. Jusu wale walinisikiza nilisema Raila has suicidal supporters. Wanaomuunga mkono ni watu ambao wako prepared kufa. Na yeye ni kiongozi, na sisi tunamheshimu. Kwa hiyo juzi amesaidia William Samoei Ruto, na Ruto amekubali kwa kutengeneza broad based government. Na sisi tunamshukuru kwa hapo, na nataka kumhakikishia mheshimiwa Raila, hili jimbo la Western wewe huwa unalikontrol 90%. Na mimi nataka kukuambia ya kwamba sisi zote kama jamii ya Mulembe tuko pamoja, tuko pamoja, na mtu hata tukawa, na atakayejaribu, sisi wazee tuko na watoto wetu kwa serikali, tuko na bwana Osoti. Wakati ukifika tutamuonyesha njia.
wengine wote ni punda, wengine wote ni shanti. ODM. Sasa kabla ni muite baba, wacha niseme neno moja mbili. Nataka kusema hivi kwamba mimi ninashukuru baba kwa hii nafasi ya kuwa deputy party leader. Na mimi nataka kuhakishia baba pamoja na chama chetu cha ODM kwamba mimi kama mmoja wa deputy party leaders wako, mimi I will not let you down. Sisi tukishirikiana na wanachama wa ODM pamoja na baba, tutaendelea kuimarisha hii chama Kenya mzima, magharibi mwa Kenya ikiwa hapo. Na tukifanya hivyo vile mzee Atwoli amesema, pia tutashiriki kuita watu wetu wote pamoja. Mumeona hata hapa tuko na viongozi wametoka chama zingine. Tuko na ndugu yangu mheshimiwa Governor Lusaka yuko hapa, yeye ni UDA lakini amekuja hapa kwa ajili ya urafiki ambao tuko na yeye. Hata Didimas Baraza yuko hapa, yeah, na wengine wa UDA pia, mheshimiwa Kisanga na wengine wako hapa. Tutatembea pamoja mkoa huu kuunganisha watu wetu pamoja, na kwa chama tutatengeneza chama cha ODM kiwe na nguvu tukishirikiana na viongozi mmeona hapa. Kwa hivyo hiyo ni hakikisho mimi napeana. Na ya pili, mimi saa hizi mimi ni senator wenyu. Mimi ni senator wenyu, si ndio? Aya. Mnasema nini? Mnasema nini? Mnasema nini? Sasa mimi leo natangaza. Mumekuwa mkiniuliza kwamba mheshimiwa Utichiro anaenda nyumbani. Mtatuacha na nani? Na mimi leo natangaza, nilikuwa sijatangaza rasmi, kwamba 2027 mimi nitajitokeza. Haya, haya. Haya, haya vijana. Asante sana. Nitajitokeza kuwa governor wenu. Kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi nasema, najua ndugu zangu, dada zangu pia wanataka hii kiti. Tunataka tuuze sera zetu, yule Mungu amechagua ndiye atakuwa governor. Sawa sawa. Sasa tumeanza safari siku ya leo. Wangapi wanaunga mkono hiyo jambo? Hii imeenda. Hii imeenda. Asante. Hii imeenda kabisa. Sasa halo. Hiyo nitarudi niambie kwa urefu hiyo maneno. Si ndio? Leo ni siku ya chama cha ODM, si ndio? Sasa munikubalie hivi kabla sijaita baba. Tusikizane. Kwamba tumeanzia juu, lakini viongozi wako hapa lazima wataongea, si ndio? Sasa baba akiongea msiende nyumbani. Kwa sababu baba hataenda, yeye atakaa hapa, baada ya kila mtu kuongea atarudi tena wasalamie. Sasa tujitayarishe. Tujitayarishe. Tumuite baba Raila Amolo Odinga. Kita roshio tena. Na wanaka. Odinga.
nasema kila familia ambaye hawana mapato kama kuna ngana chochote kila mwezi watapata shilingi 6000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kumkuma wilbaro. Yani leo ni asimio, mwaka huu ni asimio, Raila Odinga anatosha. Haya, ilikuwa na itilafu kidogo ya umeme, sindio? Tunasema shetani ashinde. Haya, sasa mujitayarishe.